imekuwa mzito sana. Punda sasa imeanguka, sio? Kila siku ushuru, kila siku, kila siku, kila siku. Zakayo, Zakayo, wakoi punda imeanguka. Punda ya Kenya imeanguka, sio? Juzi nilikuja hapo hapo nini? IPZ hapo. Nikaona maajabu pale. Nimekuta kikosi ya askari wameweka pale mavoko. Ati wanalinda ubomwaji ya manyumba. Tumeona vioja. Vitendo vya unyama inafanyika kwa dhidi ya Wakenya. Wameleta matrakta makubwa makubwa, wakishika manyumba namna hii ni kama karatasi inarara. Hiyo ni baada ya Bwana Ruto kutoa amri ati sasa tumepata uamuzi wa mahakama. Wale jamaa ambao walikuwa nakaa pale kama masquatters watolewe. Siku hiyo hiyo matenga tenga yamewekwa barabarani, wanaenda pale wanabomoa. Wamebomoa manyumba ya watu, wamebomoa mashule, wamebomoa makanisa na maduka ya watu. Watoto wachanga wanalala nje kwa mvua, wananyeshewa kwa mvua. Hapo vijana ambao walikuwa wanakwenda kufanya mtihani hawana shule, shule imeenda eh? Shule imeenda. Namaona makanisa ya Mungu imebomolewa.